Bugatti. Acha nikoche Bugatti hapa. Tutafanya very simple test tujue ndio ushindi, si ndio? Yes. Mr. Brett kuja hapa hivi. So you want to know who is the winner? Ukijua between kuja hapa kando. You want to know your intelligence level tujue ndio ushindi, sawa? So acha tuseme aje. Acha tuanze na Maria, tupeme Maria microphone. Spend for us the one boy. Boy. Boy, yeah. B-O-Y. Ayabana japata. Ayabata. Spend for us the one bright. B-R-I-G-H-T. Ayabana japata. Mapata. Aya, sawa. Spend for us the one the Buddha Lineza. Jerusalem, ikayalami, ilondoloze, uhambe nami, zungangishilana. Jerusalem, ikayalami, ilondoloze, uhambe nami, zungangishilana. Dawoyami, alikolana, buso wami, aukolana. Ilondoloze, zuhambena. Obidan! Obidan! Ni keki maridadi, ni keki nzuri. Inaonyesha utamu.